Mtesha mwa mkata. Mwa mkaneza. Eh. Njona tawiba kisioni. Simu thanonge tuwiba kisioni. Hmm. Mwa nakabulika. Hmm. Kala tuwiba uwiye ya nakume ya yotuwa thawa watakulika. Eh. Bado kaineza wa mania waka tindia katateta ndeze neke.
agulewa ndo kile yu manda iko na pekeze ni kale duka mwe kende kenda mwe o yu a kana na ko yu ya kobo agwa yu ni si alaba ni bo si alaba ni si ana si edu ma alaba ni Kabuli kwa ni significant. Sasa kwa sisi watu kuli pinga tu malanga malanga malanga. Nani nata kaito? Kana kaito kama hito. Kana kwa tu first bonya. Lakini baba kwa tu first bonya baba. Nani nge tikaribu sana. Uya museo kuni tewa. Kio kutata nini? Imbu ni ana sima ni yeko yu. Aya, hizi azumali ite ngolo, onani very friendly ite dhana dhina. Ite hande zeyu ni ndaka akile yuka mbona nondo katinde kane, na huyu andoma na palambu hizi yewe yuwa kwa kane, Nani takoko, nikongu kaya kiangengele, nangengele iba, kwa zembu nangepika kiangengele. Kana kuna angengele, kwa manabalaka, nambado kaina za kuyaneo. Adino kia utule. Kaya nyate, katena kaya kwa ngaba, it's okay. Eso na kunda kwelo kamko kita ka nende okuisha good time na ona kunenge wake okasaiti kazi bawe kyotuli ndio wana ku radio kao niwa sawa etuko kao thinza mbui ku kwa ku na twithinza kwa kwa sigokoni sawa ando kai kilimbas okay. Hama kwenu. Ah. Ukihama kwenu, uh-huh. Unaenda nchi nyingine. Uh-huh. Ukifika kule, uh-huh. Utapanuka. Uh-huh. Kwa sababu uh-huh. Wale jamaa hujuani nao kabisa. Ni kweli. Hawezi kaoka kwa kuonea kijicho. Ni kweli. Sasa hapo uh-huh. Hata kutafuta kwako uh-huh. Utakuwa una mambo mazuri sana. Uh-huh. Kila mtu uh-huh. Anakupatikia. Kweli. Kwa sababu actually huko kwetu nakuta kwamba umeanzisha tu mradi na umetoka. Ndio. Ukitoka mm. Jirani anakuja tu anaanza kuchochea wafanyikazi wako. Huyu jamaa mnamuelewa aje? Mnajua pesa yake anatoanga wapi? Nyinyi mtatolewa sadaka, sio nini? Mm. Angalia huyu jamaa lipi, sio iko hivi. Uchochezi tu baadaye unakuja unakuta mtu wako ameenda. Ataenda kwa sababu ni wivu. Ah. Mm, kwa hivyo afadhali uhame kwenu. Ukatafute riski mbele. Yeah. Alafu hapo maisha yako atapanuka. Ajua enyeo kwenye nimeona hata ukitembea huku meli kubwa huku makina unakuta wale watu wako huko wamebobea kabisa wametoka mbali. Si ndio hivyo? Mm. Na sisi tunashukuru. Mm. Tangu kuingia wageni huku kwetu, si ndio? Mm-hmm. Kidogo hata shida zetu pia zinapungua. Mm-hmm. Kwa sababu saa hii mimi hapa nimepata kibarua. Mm. Kama ni mimi na ndugu yangu mwingine pale hawezi kunipatia kibarua. Hata kupea. Eh? Na pengine hana uwezo hiyo kibarua. Kile kibarua nacho lakini anasema nikimpa huyu atanunua sukari, alafu kesho si ndio? Anakunywa vizuri sukari pale, chai mzuri si ndio? Si ndio. Hataki hivyo. Lakini nashukuru kwa wageni kuingia huku kwetu, si ndio? Na mimi napata riski. Kweli kweli. Kabisa. Nazi tuko hapa na vile vile wenye tulikuja hivi tulikuta kitu ya kwanza ile nikiulizwa huko nikienda huko kukoje. Nasema kwanza watu ni wakarimu, kabisa, roho safi. Kabisa. Yeah. Mm. Maisha mazuri ni haya ambapo haya sasa ni maisha ambayo kwamba hapa baada ya miaka kama kadhaa hivi huko mbele utajiona wewe ushapiga hatua. Wow, kweli kweli. Utajiona umeshapiga hatua. Hayo ndio maombi. Hata wewe mpaka ujue kumbe huku Duruma basi ni kuzuri wewe. Mimi nilikuwa nateseka kule Okambani lakini afadhali Duruma. Utasema mwenyewe wewe. Watu wanazamanga, wewe umeenda kupotelea huko na wajua Duruma vizuri kweli? Hao watu wanaweza kula mtu.
Awongo. Hey, unaona mtu ambaye ajui watu ako na fikra mingi. Wale wakusema nasikianga nasikianga huko. Usisikie fanya kuona na jicho. Mimi naambianga watu wewe njoo uone. Huko ni kuzuri sana. Wow. Ni kuzuri sana. Ah, hii naona inakuja vizuri sana. Sasa tafuta hapa na kula. Ah, tunaendelea vizuri. Haya basi. Itafuta kwenu upate. Kweli. Ziwa zinakanyangwa na watoto na pia mbuzi hazipita by mistake yaweza kuuma. Hivyo sikuwa sawa sawa. Hii kundi hii kitakuwa kubwa mpaka kijazijae huko ziwake kifuli hapo. Hapo napaita bench. Sasa hataye kuja kuweka kufuli huko. Asiata. Naona huyu. Hii rangi mbovu iko namna hii. Nitamletea dawa menyo. Naona venye atalainika. Ni kweli? Naona venye atalainika. Kwa sawa. Huyu ni wajirani lakini amekatalia hapa kwangu kabisa na amekuwa rafiki yangu. Natabaki hapa hapa basi. Ndio. Unapomtegea? Hapa. Wanga anafurahi ananikaribisha hapa kama yeye ndio mwenye boma. Sawa sawa. Hii ni nasari ya kupanda miti. Sasa miti yote nitakayo kupanda hapa itakuwa ikizaliwa tu hapa. Itakuwa inakuzwa tu hapa. Want to make tutaka kutengeneza hii nini kuwe green kabisa hii eneo. Majani huku nyeusi kama tafikiria imewekwa oil. Ngeenda chini lakini sawa tu. Hello. Come. Niambiwa kilinga juu kizungu. Come. Kilinga na kwa kizungu. Hello. Sasa umbo wangu hana jina. Hana jina. Ni muhitaji huyo, huyu mdogo. Ni hakika wa kiume. Uhakika. Nipa jina. Kwenu mnaitanga umbwa majina yapi? Kama majina hata fadhali wale wa kiume. Mhm. Wa kiume anaweza kuitwa Simba. Mhm. Ama Tyson. Mhm. Ona. Mhm. Lakini hawa wa kike mimi sijawahi kuweka umbwa wa kike. Mhm. Wa kiume ndio ninaweka. Kwa kangi kike utaki wazalia hapo kwa ajaye. Mimi nataka wa wili wa kiume na juu yule wa kiume. Mhm. Hana maneno mengi. Lakini wakike hapa, atazaa wanawake tungu nzima hapa. Waja na mimi nikwambie, unaona? Wakiume, unafikiria, ako hapo kwa boma anatunza. Anatunza boma yule. Sikiza, kumbe sasa, ameenda wapi, ameenda sherehe huko, akisikia kuna kaumbwa kameiva huko, ako huko. Sherehe boma iko peke yake, lakini wakike hatokangi nyumbani. Hatoki nyumbani, lakini sasa, nampendea kitu kimoja, wakiume. Kwa vile najua mimi pale nyumbani ndio ninaposhiba, si ndio? Hawezi ukaa nje sana sana. Kule anaenda tu kwa muda kidogo, alafu narudi hapa tena. Naangalia boma. Kwa sababu boma ni mwenye boma ni mwanaume. Mwenye boma si mwanamke. Sasa wacha nitapea mashambiki wangu watafutie hii jina yangu jina juu sina nini. Hapo ni sawa. Come.
Come. Come, come. Wewe ni kilinga wewe. Kilinga ni aje. Come, come. So, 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 so. So, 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 so. Okay, mashambiki wa bench, nataka mnipee jina ya huyu. Wenye wata propose majina wengi. Ndiyo hiyo ita stick. Kwa hivyo, over to you guys. Jina ni gani? Ni wa kike. She's a girl. She's a girl. Hata mkitaka tumuite Sophie. Ama tukaite Eve. Ama nini, mnipatie jina. Nasema ina mawingu na kweli inaanza kwa, lakini nini mvua? Si unaona wenye? Ah, itakuja ile kadi yenyewe. Itakuja nzito eh? Mhm. Ile kwa natangulia tu. Acha inyeshe. Hizi ni red acacia trees na as I told you tumepanda hapa kando ya mtaro, kwa maana hapa kwa mtaro tutakuja kupanda ndizi. Kwa hivyo hizi tumepanda hapa ambazo zitakuwa zina act kama fence hapa ya, na vile vile ni breed poa sana kwa sababu inatoa matunda ambayo inaliwa na mbuzi na majani yake pia inaliwa na mbuzi. As we they grow, wakati tuna prune hizo twigs zitakuwa tunaweza kupea mbuzi, especially the young ones, wale wanabaki hapa tupia tupia hapo, na zinakuanga kubwa hizi, zinakuja kuwa giant very soon, zinakuwa very fast. So hopefully kama hazitaliwa na kitu in the next 1 year utakuwa mkiziona huko juu, and I will be updating you when zinaendelea. And so this is how we have done it. Tumepanda actually hizi mashimo ni mrefu sana, ni nyambamba na ni mrefu sana. Tumeweka sandi chini kabisa. Hiyo sandi ina act kama sponge, ina hold water. Then tukarudi tukaweka ile topsoil, topsoil ya huko hapa juu kama manure. Hiyo iko na natural manure. So I believe sasa hiyo miti itakuwa ina grow. Alafu hiyo shimo ikiwa nyembamba hivi itaweza ku hold maji vizuri sana. Na iko very deep, hata iko deep chini ya huo mtaro. Iko like 2.5 feet deep. Hii mtaro ni 2 feet deep hapa. So hizo sasa ndio mizizi zipeleke roots kabisa chini kabisa, na kwa sababu hapa ni red soil na ni very whatever, wakati kunanyesha sitakuwa pia ile maji itakuwa ikisetwa hapa kwa mtaro juu, kutakuwa kusetwa maji. Hizi naweza kuenjoy hiyo maji bila kukua na direct contact nayo hapa, kwa sababu ikikuwa na maji mengi pia inaweza choma. Kwa hivyo hizo zitakuwa zikienjoy maji zikiwa outside. So we have also another one. Hizi na ile mpepa hizi zinakuanga dangerous kwa animals. Okay, tuko na another one. And another one. Now, hii ndio imebaki. Hiyo, okay, this is what we have done. Hapa tumeweka sand kwanza. Alafu tuarudi tena tuweke soil. Alafu ifike kama hapa hivi. Ifike kama hapa hivi. Tukishaweka hiyo soil, humus, hiyo soil, top soil, soil ingine hapa, very fertile. This type of black soil. Imejaa manyua na hizo matawi na nini. It's very fertile. Ndio tarudisha hapo. And then tupange. Alafu tarudi tena tuweke mulching. Ya leaves. Hizi leaves zina. Zina nini hivyo. Hizo leaves hizo. Ziko hapa zimejaa huko. Ndio tuweka kama mulching. And also kama kawaida yangu sitakosa kupanda mboga hapa. Tapanda mchicha hapa ndani. Pia nao kwa tunakula mboga hapa. Ndio hii maji. Okay, tuliona kwamba hiyo mboga sina motivate watu kuweka maji. Juu mtu akiona anawekea mti maji anaanza sawa. Baada ya kujua kuna mboga ziko hapo, anaanza kuharvest na apanda. I mean anaanza kuharvest ya kule. Hiyo pia itamsaidia kufanya nini? Kutaka kuwa na kukumbuka kuweka maji every time, every time. So we will be updating you, keep locked here. Tutakuwa tukiupdate. Our bench. Hii ni bench actually, inaitangwa bench. But siyo ile yangu ya kipindi. This is a bench. Hizi ni kuni hapa.
nakuwa na tabia ya kuharvest kuni wherever I meet them. Sitai kuacha. Taizi. Yes. Mambo iko namna that. Ingine pia this side nitaleta zingine. Nitakuja kuziweka hivyo hivyo mpaka mwisho. Mpaka na uko mwisho. They belong here. So ndio wafundisha kwa harvest. Hii nataka kukatwa hii. Nataka kukatwa into two pieces. This one mnaijua, if you know, you know. Hapa kwangu kuna kuanga na tools zote. Hata fundi akipitia hapa bila tool yoyote anashika, napata tools na anaingia job. Kwa lazima ati uwe na uwe fundi ndio buy tools. Hapa kwangu kumejaa tools, hata hizo pia ni tools. Tools hizi ni tools. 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 Na more tools. Hiyo ni file ya kunua. Hiyo ni nyundo. Funja funja mawe na zile vitu visugi ngumu ngumu. Hiyo ni faili ya kuzinoa. And then onyesha zingine. Yes, more tools. Hiyo ni nomo jembe. Ile njogo. Hiyo ni fork. More jembes. And more jembes. Na zingine ziko huko kithima ni chaja kovu. Still so. We have, oh, hello, how are you? How are you? We have all kinds of tools. Okay. Now you can see, in a passion fruit. Then we have to go easy, pineapple to the cooler, your waste to my root purple. You know, get the root purple. So you can jenga even the way. Iko delicate, anybody ama mbuzi ikipita kwa bahati mbaya hata inaweza kuikata, wacha hata kuikula. So hiyo itakuwa hapo, itakulia hapo, and you can see it is growing. This thing is 1 month old since I started here. Early July ndio nilipanda. So you can see ilikuwa imefika pale saa hii iko almost 3 meters actually. Almost 3 meters. So it's growing fast. Mwanzake na huyu tena is growing. Tutapanda na yeye kwa tukianza akiwa pale saa hii kwa hapo mpaka afike huko ashike huko. And then the shade ile tutakuwa tukienjoy hapa, will be showing, will be updating you endelee. Papai imeamua kushika kushika. Machungwa nayo pale kochonjo. Water storage chonjo. In a nursery, apple will be propagating our own seeds. Taka nursery yetu hapa miti, tukitaka kupanda na toa hapa. Kama wamekuja wamekuwa my neighbor, don't have to go and struggle looking for trees. Takuwa naanza kupatia hapa. Na ulipe kitu, support bench farm. Actually, farm siku hizi inaitwa Goshen. You know, you know. Kasonga kasongete. Hiyo ni kopo. Kwanza hata hiyo ni nipe. Hiyo measurement kipimo imekuwa sawa kabisa kwa sababu hakuna mbuzi inaanza pitisha kichwa hapo. Enda chini kwanza. Naenda chini. Malize chini hiyo. Pande juu. Ndio pande juu. Enda na chini then tupande juu. Sawa. Sawa sawa. Alafu nataka tumaliza tufunge ile mlango, tutengeneze mlango pale na tuweke ingine hapa. Hiyo mtu anaweza kuingia huko afungulie mbuzi zitoke. Alafu sasa hii tunasiba aje. Zikitoka na huko malishoni. Zipita na huko zikule miti yangu. Nakuja zina kaa hapa. Zinapumzika hapa. Jioni ndio zinaenda pale.
kwa sababu naongeza hii yote, hii yote itakuja kwa zizi la mbuzi mpaka na huko chini. Hapa tutakuja kuongeza, hapa tutakuja kupanua kupita ule mti ambao uko pale hivi. Tutapanua tuende mbele kama futi kama mita 20 hivi. Kwenda hivyo huko. Ndio za hapa iwe na nafasi ya kutosha. Mbuzi zi enjoy hapa, sifurahie hapa. Alafu hapa kuna mahali tutakuja kwa kufuli. Ziwe wakati kuna nyesha zinajificha hapo. Wakati kuna jua kali. Yeah, so mambo iko sawa, inaendelea poa. Hakuna shida. Chapa kitu mzee. Na kuaminia babu. Lala nayo. Kuna shida, kuna shida. Boma. Nikununua mashamba na kufyeka. Boma ni hapa ya. Hapa sasa hapa ni Titus. Ununua mashamba kufyeka. Nyumba hapo. Na kuweka nyumba. Hakuna kupoteza wakati. Hakuna kupoteza wakati. Invest. Unaleta tumbuzi hapo. Na unajua ukiinvest eh? Unaleta tungombe hapo. Alafu wote ndio kufyeka. Wewe mwenyewe unakata sehemu yako na lipo. Pole pole, pole pole, shamba ni pole pole kulima. Mwenyewe umekuwa mwenyeji hapa, si uko hapa. Kwanza kwanza weka structure hapa. Uko na boma mbuzi uko na. Ile nyingine itapugatelea. Kata tano huko. Pa kibala munayeona feki kudu. Na yu timwene uya kuma vaya tivo entrance. Na yuti kunite tu kunitu. Pa twende tu uya gonde. Kabisa. Na twende isha bala tuaka structure ndo na mumbe lenge. Ikundu kuseo idega kuni nzeo. Ukai ukai mklimba. Amari wazi hata. Aye mambo ni mazuri bwana. Mondru mawezi kikamba. Kwa nena kikamba. Ngoja pa mbone na kikamba. Aye ndizi kikamba nye. Mbona nige huyu anena. Nene tekinini kilani kilani zi. Chao boya mudu. Chao boya kikwa. Chao boya mwakimwa. Sasa kitu moja tunashukuru kwanza kwa kazi nzuri. Hapo mnifanyia. So hii ni kazi smart sana. Na nimeona hapa, hebu tuone kuna mahali niliona tunaweza chimba silanga hapa. Ah, silanga iko hapa. Hapa hivi. Ile kubwa iko hapo, hapo hiyo ndio silanga kubwa hiyo. Oh, ile pale ngambo ile hapo kuna silanga ile ile hiyo ya community hiyo. Hiyo ni silanga na imejaa maji ndi. Kwa hivyo Titus umeangukia bwana. Ndio sika nusa kidogo. Ndio ikaa nusa hapo hiyo. Poteza kwanza yako. Eka tatu za silanga hiyo. Silanga iko kwa ni ya eka tatu. Alafu bado umeanza kupata miti hapa ya kujenga hii. Hizi kwanza hizi naanza kutumia. Hata ni kuni zingine hizi mimi nasema zikata. Si umeona umeona venye nilikata kuni? Wazi uliona jana, uliona venye nilikata kuni? Wewe niliambia Pita, unajua Pita ukimwambia apike ugali. Unaonanga anapotea. Ukikaa unaona anatokea huko ameshika vijiti. Sasa na kuni zimejaa hapo mingi. Na kwani kuletea weke hapo? Hizi ni kuni. Sasa nimemwekea hapo sasa. Lakini hii kwanza inakuanga smart sana, evergreen. Unaona hii miti? Hata nimeona zingine hapa walikata pale, angekata. Kuna zile walikata pale. Sasa hizo tuacha hivyo. Tunapata nafasi ya kwenda juu. Oh yeah. Na kuna wenyewe. Na hata zingine zitamea hapa. Na ni chakula mbuzi. Zita nini? Zita sprout hizi. Hapo karibu na nyumba unapanda yako yenye unataka. Alafu vipi hapo hapa hivi? Boje ile amko fika mahali kuna ile silanga ile tulikuwa tunaona hapa mahali pa silanga mahali silanga hiyo ime hapo mwisho wa hiyo msitu. Hebu tuende hapo, tuende hapo nione. Hapo msitu ndio hiyo silanga hii. Oh, iko kwa msitu. Sasa hiyo silanga ni poa sana hii. Hii inaweza kuwa na maji ambayo huwezi maliza. Kitambo uanze kutumia ile. Hii itakusaidia. Tena baadaye ukuje kuchimba ile kubwa pale kwa bona. Mmoja. Hana shida. Ya natoka pale tu na sakuria na chote hapo ndio kwenda jikoni. Siko karibu. Hai. Simona hapa ninaambia wapige kubwa kuzunguka. Hii ni nafasi hiyo nafasi ya hitaji. Sisi kwetu tunataka ndio ni kufuatilia. Oh, iko hapa kweli. Cheki mti hii, hii mti kwa sawa. Hii ikibaki sasa na hewa vizuri, itashoot haraka utakuja kupiga. Sisi kwetu tunaita mukami. Oh, mukami. Wewe kwetu hii ndio tunahitaji. Hii kwani unaijua iko? Eh, iko tunaita mukami. Oh. Hata hii ni maji pia hii. Lakini hii tukafunga. Hii ni maji na ile ni maji. Hii zitafunikwa hizi sasa. Hii sasa hii na ile pale. Inakenga itatoka kwa damu ingia. Sasa. So umeniambia structure ni yake hapa ya mbuzi. Sasa sio hapa kwa bonde. Hapa. Hapa hizi vitu hapa hivi. Hapa hivi. Ikienda hivi. Entrance pale. Na entrance pale ndio ya entrance ndio watu wanapita wanaona mbuzi wakiingia. Unaona kama mimi.
Nini hiyo boma hiyo nyumba ya mbuzi? Unaona vinyo hata kama lima kako hapo. Eh, hapo. Anatolewa kunakuwa pasafi. Unaipiga hivi. Eh. Alafu nyumba yako iko hapo, unaangalia kale kamti pale. Hata ukitaka kuweka nyingine huko ya jiko ama nyumba ya kuku, unawekelea side hii. Ni side hii. Hapo mbuzi kwa hapa. Na hiyo ukiweka nyumba ya mbuzi pande ile, harufu yote itakuwa inakuja kwa nyumba. Alafu hapo unaje unaweka post hapo, unasimamisha hivi. Unakunja fence. Hapo unafunga yote. Sawa, sawa. Unabakisha kesi tu. Hebu tuone silanga ile iko hapa. Hata ni hapa tu, hiyo mdomo ni hapa. Oh, hii ndio mlango. Sisi kwetu hatukati miti kwa mlango. Kwa nini? Hiyo ndio inazuia maji. Ndio inashika maji. Inashika maji. Hiyo ni kwa baridi. Hata ukija ni mchana, hiyo iko na friji tayari. Eh, juu inapulizia. Eh, yule pepo ikifanya. Wow. Basi sasa bro, unaona? Sasa hapa tinga siku moja iende chini. Iweke hii mchanga huko na kule na kule. Maji hapa iko chonjo. Na uzuri mchanga ya huko inaweka maji, inashika maji. So hapa idea ile tuko nayo ni tunataka kuchimba hapa for 10 hours. Yeah. Itoe mchanga. Yes. Peleke ile mtaa. Yaani pale inakuja kupeleka kidogo tu. Yeah. Ile kwanza inaweka ukuta. Yeah. Ukuta. Then ikishamaliza hivi inasukuma tu mchanga moja inaenda inafunika pale. Yeah. Then mi kuzuri yangu hii dam iko kwa bomba. Boma yangu iko hapa juu. So utafenzi ukifenzi hii compound fence kiasi ya kwamba damu iko ndani. Basi wewe umetulia sasa. Naweka waya around. Hata hapa ufenzi waachie mlango tu. Unafungua ukichota. Alafu sasa hapa ni solar pump. Ni solar pump tu. Maji inafanya nini? Inaenda kwa tangi. Inaenda kwa tangi wa elevate. Kutumia kwa bafu. Kila mahali ni tap. Tosha gari. Na mimi unajua sitaki mambo mingi, nikija ni tap tu. Tap. Uoge hapo. Hata swimming pool tutajenga. Watu wanakuwa huko tunaweza jenga resort. Kweli. Hii inafaa by the way huko hide out, ukijenga kitu smart hapa, hide out na una advertise. Kama venye una advertise ya B&B. Watu wanataka kuja kuchill mahali quiet. That is where we are heading. Hata mimi hapo kwangu ndani nitakuja kufanya kitu kama hiyo. Sawa. So.